Biblia imezungumzia na ikatia nguvu. Hakuna yule mtu ambaye anaweza kuchukua hatua ya wokovu na akaenda maisha yake akabaki bure. Mtu wa Mungu sema amen. Nataka tuangalie katika maandiko, nimesema kwamba ni Zakaria. Zakaria 7 tuanzie penyewe. Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hallelujah. That the word of the Lord came unto Zechariah in the fourth day of the ninth month, even in Christmas, when they had sent unto the house of God Shiraz and Rich and their men to pray before the Lord, three, and to speak unto the priests which were in the house of the Lord of hosts, and the prophet saying, should I weep in the fifth month, separating myself as I have done these so many years? Hallelujah. Kiswahili inasema ikawa katika mwaka wa nne wa mfalme Dario, neno la Bwana lilimjia Zakaria siku ya nne ya mwezi wa tisa. Basi watu wa Betheli walikuwa wamewatuma Shereza na Rekena Meleki na watu wao ili kuomba fadhili za Bwana. Mstari wa tatu. Na kusema na makuhani wa nyumba ya Bwana wa majeshi na au manabii kwamba che, yanipasa kulia katika mwezi wa tano na kujitenga na watu kama nilivyofanya miaka hii mingi iliyopita. Yanipasa kujitenga. Huyu ni mtumishi wa Mungu, na nataka uweze kuelewa kwamba kanisa ama nyumba ya Mungu, huyu mtumishi wa Mungu, walikuwa wamekundua siri ya kuenda mbele za Mungu. Na wakati walipokuwa wakienda mbele za Mungu, mpendwa, nataka uweze kuelewa kwamba unapochukua hatua ya kwenda mbele za Mungu mara kwa mara, huwa unachitengeneza wewe na Mungu wako aliye hai. Mtu wa Mungu sema amen. Amen ya nguvu jameni. Amen. Bwana azidiwe sana. Amen. Biblia inasema kwamba akaenda, walienda kuuliza kwa Mungu. Watu walienda kuuliza kwa Mungu wao aliye hai. Waulize kwamba chameni, tufungulie njia. Chameni, tufungulie milango. Chameni, tuonekania maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na walipoenda wakalia mbele za Mungu, ukweli ni kwamba Mungu alisikia maombi yao. Hakuna wakati watu wa Mungu wanapoomba hiyo maombi yao ikaenda bure. Hakuna. Nasi kama kanisa la Mungu, mwili wa Kristo duniani kote, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Tanzania, iwe wapi, wakati kanisa linapokwenda kumlilia Mungu na ikawa inalia ya kwamba Baba tunahitaji ukatuonekanie, Mungu uchipu maombi ya wateule wake, Mungu uchipu maombi ya watakatifu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nataka nikwambie mtu wa Mungu, maombi ambayo tumeomba tangu tuwe tukililia Mungu, Mungu ameyasikia. Na sasa yaliyobaki ni Mungu kuanza kuchipu maombi. Ambie jirani, Mungu kuchipu maombi. Haleluya. Hiyo ndiyo imebaki katika mwili wa Kristo, kwamba maombi ambayo umeomba miaka mingi, umekuwa ukililia Mungu, sasa imefika wakati wa Mungu kuchipu maombi yako. Mungu kuchipu kilio chako. Mungu kusikia manung'uniko ambayo umelia. Wakati mwingi kanisa, wakati tunalia, tunaomba, watu wamekuwa wakiona ya kwamba chameni, kukaa kwa nyumba ya Mungu ni kana kwamba kuna hasara. Nataka nikwambie hakuna hasara kwa wewe ambaye unaomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana azidiwe sana. Angalia mstari wa 8. Maandiki nasema kwamba kisha neno la Bwana likamjia Zakaria kusema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba, fanyeni hukumu za kweli, kila mtu na amuone ndugu yake rehema na huruma. Fanyeni hukumu wa haki. Sio kulalamika malalamika ambayo haina haki ndani mwake. Lakini unapolalamika malalamiko yaliyo na haki, hakika Mungu naye anasema ndio. Bwana asifiwe. Amen. Hukumu ya haki. Wangapi wamekuwa wakiombea wengine mazuri? Siku ya chana nilikuwa nazungumza kuhusu msamaha. Hata kanisani leo hii tuko kanisani. Hata nyinyi wanyombeka kanisani.
Yesu akiruti leo, ukweli ni kwamba wapendwa watu wengi hawatutaenda mbinguni. Kwa sababu tumepepa wengine, tunatembea na wengine. Nikawa naambia kanisa la Mungu siku ya jana, ya kwamba Yesu anataka tusamehe jameni. Yesu anataka tufunguke, tukifungua, hata sisi, naye sisi, tunafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Wangapi wao wanasamehe wengine? Taka kuona kwa mgono. Yani, unasamehe kabisa. Unaona, waje huyu aende. Hapo ndio sasa kuna Mungu. Kwa msamaha ndio kuna Mungu. Ukitaka kujua mtu mwenye aliokoka kabisa, utamuona kwa msamaha. Mimi kuna jamaa alikuja kwangu akanililia. Akaniambia mchungaji, nataka unisaidie. Bwana Yesu asiweza. Na nilipomsaidia, sikumsaidia pesa kitoko, ni pesa mzuri. Lakini wakati mimi naenda kumtai, akakimbia, akafunga simu. Kwa hivyo akawa akiniona anakimbia. Akiniona anakimbia. Akiniona anakimbia. Nikasema sasa huyu mtu nitafanya namna gani? Imekuwa tu bahati mzuri. Hebu ambie jirani bahati mzuri. Nikasoma maandiko na Biblia ikaniambia kwamba ukikopesa mwenzako usimfuate tena kuenda kumtai. Niliposoma hiyo maandiko nikamwandikia message. Nikamwambia ndugu, usikue ukiniona ukikimbia. Hapana. Hiyo biashara tumemalizana. Nimekusamea na hiyo pesa usinirudishie tena. Tukikutana nataka tu tukunywe chai tukicheka kama kawaida. Maana nimeona hiyo pesa imeleta utengano kati yangu mimi na wewe. Ukiniona unakimbia na mimi sitaki unikimbia. Nilipomwandikia hiyo message aliposoma na akanipigia simu. Akaniuliza, "Pastor, unasema ukweli?" Nikamwambia, "Uko wapi?" Akaniambia, "Niko town." Nikamwambia, "Ukitaka kuamini mimi nasema ukweli, nataka nikuje mahali tuko tukunywa chai na mimi sasa nikwambie mimi mwenyewe live live." Akaniuliza, "Ama mchungaji unataka kuja na polisi kunishika?" Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shilingi 10,000 sio shilingi 2. Nikamwambia mimi ndio nilikusaidia. Na mimi ndio ninasema nimekusamea. Sitaki ukimbie kimbie. Nimeona utaweza kimbia na ukufe. Ukija kufa unanifunga hata mimi kwa sababu mimi ndio nimesababisha ufanye nini? So mpendwa, msamaha unafaa. Kanisani msamaha unafaa. Aliyekukosea msamehe. Msamehe kabisa, hapana ongee kwa mambo mabaya. Hachana na yeye kabisa. Wewe chenga uhusiano wako na Mungu. Ndipoza Zakaria leo ametuambia ya kwamba walienda kutafuta uso wa Mungu. Na wakiwa wanatafuta uso wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimwambia kwamba tuwe na huruma. Lazima tuwe na huruma. Mwanadamu uliokamilika katika wokovu, lazima uwe na huruma. Na tena hukumu iliyo kamili, Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 9 inasema nini jamii? Haleluya. Thus speaketh the Lord of hosts, say, execute true judgment and show mercy and compassion every man to his brother. Haleluya. Natumai kwamba acha nisome kwa Kiswahili kwa ajili ya mta. Mstari wa 10 inasema, tena msihukumu mchane wala yatima wala mkeni wala maskini wala mtu awaye yote miongoni mwenu asiyeweza asi eh. Tena msihukumu mchane wala yatima wala mkeni wala maskini wala mtu awaye yote miongoni mwenu asiyeweza asiwaze mioyoni mwake. Lakini hao waliokataa kusikiliza wakakeuza beka lao wakasipa masikio yao ili wasisikie, naam walifanya mioyo yao kuwa kama jiwe gumu, wasije wakasikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyeyapeleka kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa kwanza, kwa sababu hiyo kalabu kuu ikatoka kwa Bwana wa majeshi. Watu wengi injili imehubiriwa. Biblia inasema kwamba